Mbunge wa Embakasi ya Mashariki Babu Owino ameweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1100 pesa taslimu ya Kenya kila mmoja, kwa mujibu wa ripoti iliyotangazwa kupitia basi chaneli hii. Moja kwa moja Babu Owino ameweza kutolewa na kuachiliwa kwa dhamana ya pesa hiyo, huku kesi yake ikionekana kwamba huenda bado itaendelea, lakini basi wametolewa kwa bail, maana mahakama imeona hakuna haja ya kuweza kuzidi kumzuilia, maana pia katika kesi yake kuna ile inasema kwamba inakubalika kwa yeye kuweza kutoa pesa hizo. Babu Owino pamoja na baadhi ya watu wanne ambao wanaweza kushurutiwa na mahakama pamoja na serikali kwa kuweza kuwa watu ambao walikuwa wanapanga mipango ya kuweza kubadilisha basi mambo katika hali ya maandamano. Huku ukiweza kuangalia katika kampuni ya mawasiliano ya Citizen TV Kenya imesema kwamba Babu Owino released on 100,000 cash bail. Moja kwa moja ndio ripoti unaipata kupitia chaneli yako ipendayo ya Msingi. Ni usizidi kuwa nasi, kumbuka kwamba hapa ndipo unakuwa unapata habari zetu kikamilifu, mpenzi mtazamaji.